Katibu mkuu wa muungano wa madereva hao Nicholas Mbogwa amesema hatua hiyo imetokana na kuona hatari inayokodolea maisha ya madereva hao. Corona iko every, iko kila nchi. Kwa hivyo mimi ningeuliza dereva usiende kusimamisha gari maraba kwa sababu huko hata chakula hakuna. Wewe simamisha gari mpaka usikie tumekubaliana na serikali usalama wako uko namna gani ukienda Uganda. Ramadhan Sudi ni mmoja wa madereva waliojipata kwenye njia panda Malaba, na hii hapa ni simulizi yake. Kiukweli hakuna suluhisho lenye lilitolewa la maana katika serikali yetu, kwa sababu walituma GSU military kuja kulazimisha magari yavuke. Ndio magari yanavuka, lakini kuna slow move sana. Sasa katika upande wa dereva hakuna wenye ambao walisaidika, kwa sababu shida zenye tulikuwa tumewakilisha hakukueleza, hakukufanyia mahojiano yoyote. Aidha, Mbogwa anadai baadhi ya serikali za kaunti zina kasumba potovu na wanawakataza madereva wa trela kusimama katika miji ya kaunti zao. Nauliza magavana wale ambao wanasema madereva wasisimame, kama gavana hapa Machakos rafiki yangu Mutua amesema madereva wasisimame area yake. Kule Eldoret Mandago amesema pia madereva wasisimame huko. Ikiwa hata wa Kenya, wa Kenya wenzetu wanakataza madereva kusimama, wana expect ya watiritiwe namna gani Uganda? Mbogwa sasa anaomba serikali za pande zote mbili kufanya mkutano wa dharura kutatua unyanyapaa kwa madereva. Christine Musa, K24, saa moja.